Wahitimu wa mafunzo ya kada za afya Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar SUZA wametakiwa kuyatumia vyema mafunzo waliopatiwa ili kuyafundisha kwa wanafunzi wa kada hiyo waweze kufanya kazi zao kwa weledi. Wito huo umetolewa na mkuu wa skuli ya afya na sayansi za tiba Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar SUZA Dr. Ali Saidi Yusuf wakati alipokuwa akifunga mafunzo maalum ya kuwajengea uwezo walimu wa kada za afya. Mafunzo yalozaminiwa na shirika la Marekani la maendeleo ya kimataifa kwa kushirikiana na Japaigo pamoja na serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Hafla iliyofanyika katika skuli ya afya na sayansi za tiba Chuo Kikuu cha Taifa SUZA huko Mbweni nje kidogo ya mji wa Zanzibar. Mimi ningelipenda kwamba mafunzo haya mwachukue kama ni nyenzo. Iwe ni nyenzo ya utendaji wenu wa kazi kwa sababu mnakuwa na elimu watu lakini bila kuwa na teaching methodology kidogo inakuwa ni tatizo ya kudeliver zile information kuzipeleka kwa. Kwa hiyo nitegemeo langu kwamba mtakuwa mimi kipasavyo na vile vile naomba wakufunzi pamoja na wafadhili wetu hii jamani sio mkoja mwisho kwa sababu bado tunao walimu wengi ambao wanahitaji kazi hii. Kwa hiyo ningeliomba na ninawasihi sana inshallah kujiandae na wale ambao hawajapata training hii tuweze kuwapa nafasi na waweze kupata training hii. Zaidi ya hapo, awali mwenyekiti wa baraza la wakunga na wauguzi Zanzibar Profesa Amina Abdul Kadir Ali amesema serikali kupitia Wizara ya Afya imeamua kuwapatia mafunzo hayo walimu wa kada hiyo ili waweze kutoa elimu hiyo kwa wanafunzi wao kwa lengo la kupata wahitimu wenye maadili na weledi katika kada hizo. Quality assurance. Quality assurance and quality teaching. Kwa hivyo unatoa product ile ambayo tunaita competence based products ya wanafunzi. Na hii ni kazi ambayo tulikuwa tunaifanya. Kwa hivyo tutapata watu ambao baada ya muda kidogo unafikiri wananchi hawatulalamika. Hao wanafunzi wanatoka hata hajui kitu. Au watu wa zamani wanasema hawajui kitu. Watajua kwa sababu wanapata walimu mahiri. Hapo wamemaliza na wengine wataendelea walimu mahiri katika chuo hichi cha afya. Kutoa wanafunzi wana maadili, wana uweledi na wana ujuzi wa kuweza kufanya zile kazi mbali mbali katika kada mbali mbali kama mlivyoelezewa hapa. Madaktari wa meno wako hapa, yatakuwa endelevu kwa sababu tumeanza na wachache, tunaamini baadaye tutaweza kuwa na wengi zaidi kwenye kuendeleza mafunzo haya na tunaomba yasiishie hapa tu ila nyinyi mkawe walimu wa wenzenu pia ambao na wao. Akizungumza kwa niaba ya wahitimu wa mafunzo hayo, Dr. Ramadhan Shaali Chum ameiomba serikali kupitia wizara husika kuendelea kutoa mafunzo kama hayo kwa walimu wengine ili waweze kuongeza ujuzi katika utendaji wa majukumu yao. Tunapenda kupendekeza kwamba huu usiwe mwisho wa mafunzo haya kwani kuna walimu wengine ambao wanahitaji mafunzo haya, kwa hiyo tunatarajia mafunzo haya yatakuwa endelevu. Lakini pia tunapendekeza kwamba mafunzo haya yawe yanapatikana katika mitandao kwa wanataaluma wa afya kama inavyotekelezwa Tanzania bara, kwa hiyo tunakwenda sambamba Afrika Mashariki na hata dunia nzima. Hii itapelekea kutoa wanafunzi ambao watakuwa na uwezo mkubwa kielimu, nadharia pamoja na vitendo. Mafunzo hayo ya siku mbili yaliwakutanisha walimu wa kada tofauti za afya ambapo washiriki wa mafunzo hayo wamezawadiwa vyeti vya ushiriki. Lila Hamisi, Island TV.